Bwana asifiwe. Bwana nimetambua unanipenda. Jameni, usiku wa leo ni usiku wetu na Mungu. Amefanya mambo ya ajabu. Tunataka tumwambie shangilia. Ah. Oh oh. Ametukuka, ametukuka milele.
yote. Mataifa yote msifu Bwana. Ah. Enyi watu wote mimi. Mataifa yote. Mataifa yote msifu Bwana. Enyi watu wote mimi. Zaburi 157. Mwangaza TV, tumaini lako.